ile maneno ambayo ilitokea huko bungeni jana wakati MP ambaye amechaguliwa juzi juzi wakiamba Njuguna Kawanjiku alisimama kuongea na ulimi yake ikakwama, akashindwa kutranslate mawazo kutoka kwa akili ailete kwa mdomo itoke, awekelea agenda za watu wakiamba on the floor of parliament. It was an embarrassing moment for the community and should serve as a wake up call kwa Wakikuyu. Wakikuyu lazima wajiulize, huko ukienda huko kwa Luo Nyanza utapata mbunge kama Kawanjiku ambaye hawezi kuongea? Ukienda Western kwa Luhya utapata mbunge kama Kawanjiku ambaye hawezi kuongea? Ukienda huko Northeastern kwa Wasomali utapata kweli mbunge kama Kawanjiku ambaye hawezi kuongea? Hata Turkana mwisho ya Kenya, they do not erect ignoramuses. Lakini hapa kwetu mlimani, hapa ndiyo Ruto wanataka kuja kuimpose ignorant people kama Kawanjiku as our leaders. Hapa mlimani ndiyo Sonko walikuja akatuwekea governor Waititu, wakati Pokoto wanachagua Professor Onyangapuo, mtu ambaye amesoma, mawazo yake imefunuka, ametembea dunia, ameona modern world. Pokoto wanachagua Ronyangapu na Pokoti ni huko kichakani. Sisi hapa Kiambu, county ambayo iko na very big economic potential, tunachagua Waititu. Ruto is imposing this kind of leaders on Mount Kenya. Unasikia amesema hapo Kirinyaga weka nani, weka Girishe ambaye tunajua makaratasi yake hakuna, unakuja Nyandarua weka Faith Getau, who has no history of stepping inside the tertiary institution. Ruto anataka kuja kutufinyiria hapa tuweke viongozi ambao they cannot articulate agenda ya community kuendelea mbele, na hivyo ndivyo Wakikuyu watamalizwa. Ruto anataka kumaliza kwanza, amalize uongozi yetu, alafu sasa akuja tutandike kabisa vile moja alituwekea kina Dickson Kehika Kemani na Kalio Kichotara, ati ndio wa viongozi wa Kikuyu, na mwishowe akatufinya economically and our community was on the verge of extinction. Lazima tujichunge sana na tukatae hiyo maneno ya Ruto kuja kuimpose viongozi hapa kwetu.